Don't you ever interrupt me. You are a witness. I am Masud, the conqueror. I am Masud! Siwezi kubali kijiji wake moto, nitaiokoa. Mko salama? Sasa nilipoka safarini, ngawanyishe na huyo, ngawanye huyo wote wapate kila na toto. Mambo? Asanti. Karibu. Siri ya machozi yangu wala wewe waijua. La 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 la. Alaikum salam. Vipi hali? Kwema. Kwema? Hamna neno, umeshindaje? Umeshinda fiti. Nashukuru. Mzigo? Ala, naona ulikuwa unafua. Umenifulia zangu je? Niko siaje bro. Peleka ndani. Nje tuongee. Sawa. Ru, shida ni nini? Zena, do you remember bila waliua wazazi wetu mbele ya macho yetu? Nakumbuka. Ndio wenye waliuliwa. So hii mali yote mko nayo. Mnataka Masud aishi wapi? Mmekuja hii mtaa mnataka niishi wapi? Nawauliza mnataka niishi wapi? Wewe unaangalia gari aje hapa? Unamshika nini? Toka hapa. So you need the property. Wow. When you're done, you're going to be a Masud and a Kujamta. You're going to be a Kujamta.
Mimi naishi huko tu nikizuru na sindio. Nakuuliza wewe ni mjane sindio? Eh? So kuna vile Masud anaishi kwa barabara. Kwa point kiki yote. Okay? Amanda, Madam, say. My property. Then wakatufurusha nje kama umbo. Akisha. Tembeza ende vitu zako. Eh. Unaitwa? Unaitwa Zena, si ndio? Mwenda mtangaze mseme Masud ndiye ana rule. Shasema. Toka kwa gate. Woo! Bado mwaji. Enough is enough, sis. Chill bro. Kwani unadai kudu? Masud will kill you. I don't care. Mwaki sitaki kukulose, please. Masud nani? Alichukua shamba zetu. Anamiliki nyumba zetu. Hadi akatulia wazazi wetu. This must stop. Unaenda wapi bro? Meeting. Team? Oh, bro.